ni kawaida sana kwenye maisha binadamu kwamba mshikaji wako anapokuwa amepatwa na tatizo, upatwa na janga, unasimama kwenye mlango wa kwanza zaidi kuweza kumsaidia. Hii imejitokeza kwenye ushoga wa Aunt Ezekiel, mwanadada Wema Isaac Sepenga Sepetwe. Bana kweli ushoga kazi sana. Star wa filamu za Bongo Aunt Ezekiel amekubali kumpa star mwenzake Wema Isaac Sepenga mwanaye Cookie aliyezana mpenzi wake Moses Ayobo Mose, kutokana na kwamba Aunt hivi sasa ni mjamzito. Of course Aunt amesema ya kwamba sababu kubwa kumkabidhi Wema mtoto wake ni kwamba alikubaliana naye tangu akiwa mjamzito. Hivyo akijifungua tu mtoto wake anaweza kumpatia Wema Sepetu. Unajua hata kama nitajibaraguza vipi, lakini ukweli ni kwamba nilimwahidi shoga yangu Wema kumpa mtoto ambaye nitamzaa. Ukizingatia alikuwa na mimi bega kwa bega hadi wakati najifungua na baada ya kujifungua. Of course kwa upande wa Wema alizungumzia issue hiyo kupitia gazeti. Wema alisema ni ahadi aliyowekeana katika urafiki wao huo, na kwa vile anahitaji mkubwa wa mtoto atafanya hivyo, yani kumpokea mtoto huyo kwa mikono miwili kutoka kwake Aunt Ezekiel. Wema alisema kwamba huyu Cookie ni wangu, tulishakubaliana kitambo, na yeye alisema kwa kinywa chake mwenyewe kuhusu kunipa mtoto tangu alipokuwa mjamzito, na mimi ninamchukua kama mtoto wangu. Of course Wema alizidi kujitamba zaidi. Of course kumbuke kwamba Aunt Ezekiel anatarajiwa kupata mtoto wa pili siku za karibuni, hivyo kuamua mtoto wake wa kwanza Cookie kumkabidhi rafiki yake Wema Sepenga ambaye amejaribu kutafuta mtoto kwa muda mrefu sana na kushindwa kupata, basi atakuwa anaishi na Cookie kama mwanae adopted child. Right, call me 7, this is us media, till next time, bye.